kubashi kuna watu. Na watu na mini makuzo, si wale maantezetu nyo nabuwa wale. Bashi za nko moraya ushika. Watu wako. I hope so. Juu kama tutapata antigen, nawe mii itabidi nimewatoka. Wacha basi, wacha niangali IG. Najua Lawrence ameshaanza kupost mapicha. Ebu confirm, juu kama vitu ujenga mene nishikupa hii junction. Nilijua unanga form, vitu za wazee unanitianga tu. Hapana si hivyo. Ni nini basi? Eh? Goja, kitu nafanya na ngoza harusi? Hei pole cho. Wait. Kitu nafanya harusi? Nafanya harusi. Kitu nafanya harusi. Pole, mimi sikujua ni leo. Tume break up 8 months ago anaolewa aje. Hei pole sana cho. Alikuwa ananicheza. Alikuwa ananiplay behind my back na huyu jamaa. Like, tumeachana 8 months. Only 8 months. Na ashaolewa. Hey, nye kweli madem ni mashetani. Jo, saa tumefikaje hapo? Ah, unajua, tunaketi 6 years. For 6 years. Tuka break for 8 months, unaniambia, ashafanya harusi tayari. Aizi. But shida iko wapi? Alikuwa ananiplay na huyu jamaa. Ndio maana mwede na yeye. Hapana Jo. Jo si twist story. When did you break up na Kate? Juu Kate alikuwa anakupressure muone na huko unataka. She was being unreasonable. Like tulikuwa tumesettle down, career yangu imeanza kupick. Akaniambia wewe tufanye harusi. Na budget nyingine hakuna. Seriously ningedu nini? Nikamwambia tege kwanza. So ulikuwa expect akungoje? Kama ananipenda eh. Ai, hapana. Nyinyi machali mnakuwa very unreasonable. Unafikiri women wako na luxury ya time? Eh? Wewe unaweza wata ukiwa 40, u get family, u settle down comfortably. But si same na madam. Azi, kama unapenda mtu ni poa tu mngoje. Haraka za nini? For how long? Alafu ukuje umwache. Eh? Kate alikuambia from the beginning, from day one, kwa yeye anataka ku get married, you know, a settle la kuwa na family, na alikaa nawe for 6 years. Miss sikuwa ready mimi au basi hukuwa ready. Be happy for her juu yeye alimove on na mtu mwenye alikuwa ready hata kama ni in a few months. Wewe ni bro wangu, lakini mimi sita side na wewe kwa hii story hizi kabisa. Uli waste Kate sana. Meta I'm happy for her ame move on. Ebu nipe phone yangu. Mbocha nimetaipia hapa congratulations. Watu wengine wakingoja ku settle down in their careers for a few years. Jono wa Uber.